Tunaendelea na darasa ya tafsiri, na kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tunaingia katika aya. Tafsiri yetu ni Suratul Ikhlas, na baada ya kusoma Qul Huwallahu Ahad tukaja tukasoma Allahu Samad. Sasa hivi tunasoma lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hakuzaa Mwenyezi Mungu wala hakuzaliwa. Hapa kuna maswali. Kwa nini haikuwa ma walada walan yulada, hakuzaa na hatozaliwa, iwe lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa? Moja, katika kitabu Kashful Asrari, Kashful Asrari kumetajwa kwamba kudima dhikru lam yalid lianna min alkufara man idda'a anna lahu waladan. Kumetajwa kwamba lam yalid, ukirejea kitabu hicho Kashful Asrar, kwa sababu makafiri walidai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kwa hiyo ndio ikawa kwamba lam yalid hakuzaa. Kwa hiyo asili ya kuwa ni fi'li madhi, ni kitendo kilichopita, ni kujibu yale madai ya makafiri. Lakini pia tukirejea tena kwenye kile kisa cha wale wasomi wa Kiyahudi, Ahbarul Yahud, ambao walimjilia Mtume sallallahu alayhi wasallama wakimtaka Mtume awape habari, fakhabirna min ayyi shay'in huwa, tupe habari kwa kitu gani huyo Mungu wako ametokana nacho. Walipomuuliza anakunywa, anakula, kukaja neno wa man yarithuhu, nani atakaye mrithi? Kwa hiyo kama maneno kwamba ni kama vile kuwajibu wale kwamba lam yalid hakuzaa Mwenyezi Mungu, kwa sura kawajibu kulingana na hali walizokuwa nazo. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajibu watu kwa kutazama kusudio la muulizaji. Hata yule bwana aliyemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule Yahudi mwingine aliyemfuata Mtume akimuuliza mimma khuliqal insanu, mwanadamu aliumbwa kutokana na nini? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamjibu akamwambia mimma irrajuli wa ma ilmar'ati, kutokana na mbegu ya uzazi ya mwanamume, mbegu ya uzazi ya mwanamke. Na kumetajwa ma ala sabili dhikrul mahalli wa iradatul hali, kumetajwa mahala panapopatikana zile mbegu ni kwenye ndani yale maji ya uzazi. Kwa ni mbegu ya uzazi ya mwanamume na mbegu ya uzazi ya mwanamke.
jawabu hapo lingeisha. Lakini yule Myahudi alipotaka kuondoka, mtume akamuita akamrudisha tena, kwa kuchunga kwamba tabia yake huyu alichokitaka ni kutaka kujua kwamba kama kweli mimi ni mtume wa Mungu, nina ilmu kiasi gani kuhusiana na mwanadamu, kwa sababu tayari wale wana maneno ya Aristotle huko nyuma. Aristotle huko nyuma alisema kwamba mwanadamu anatokana na mbegu ya uzazi ya mwanamme na damu ya hedhi ya mwanamke. Mafahamu? Kwa hiyo yeye akaona hapana, huyu atakuwa bado hajaridhika. Huyu Muhammad atakuwa na elimu hii, si tuna elimu hiyo. Mbea anima urajuli wa maul marat, mbegu uzazi ya mwanamume na mbegu ya uzazi ya mwanamke. Lakini kwa kujua alivyo akamwambia fa ama ma urajulin, ama haya maji ya mwanamume, fa ama ma urajulin, fa ama ma urajuli, ama hii mbegu ya uzazi ya mwanamume ni ma unghalith, maji yake ni mazito. Mina hala azmu, kutokana napo kumetokana mifupa na kadhalika na kadhalika. Kama maji ya mwanamke ni mepesi kumetokana yule Myahudi akamnyoshea kidole mtume akimwambia ya Muhammad anta rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad wewe ni mtume wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo alimchunga akaona huyu hajaridhika, muongeze. Kwa hiyo hata hapa ni kwamba mtume sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa swali kwamba je, anarithiwa huyo Mungu wako, anarithiwa nani atakayemrithi, ikawa jawabu ni lam yalid wala miulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa maana aliyezaliwa ndio anaye, aliyezaa ndio anayerithi, na aliyezaliwa ndio anayerithiwa. Ndio urithi una walidia na mauludia, kuzaa na kuzaliwa. Kwa hiyo ndio maana Kashful Asrari akasema kumetajwa hapo lam yalid kwa sababu hiyo, lakini bado hatujajibu swali letu. Kwa nini haikuwa ma walada wala yulada? Haikuwa hiyo maana afia, ingekuwa pia hakuzaa wala hatozaliwa, ikuwa lam yalid wala lam yulad. Ni kwa sababu nafi ya lam ukanusho kwa kutumia lam na nafi ya ma zinatofautiana. Nafi ya lam ni aam min nafi ma, huu katazo kwa kutumia neno lam katika lugha ya Kiarabu ni wenye kuenea zaidi kuliko kukutumia nini ma. Ingekuwa ma walada, hakuzaa, lakini atakuja, inawezekana akazaa siku nyingine yoyote. Lakini ikiwa lam yalid, hakuzaa, maana yake hazai na hatozaa. Hana sifa hiyo ya kuzaa hana sifa ya kuzaa kabisa katika wakati uliopita, wakati uliopo na wakati utakaokuja. Tangu hapo kwamba lam yalid inaku, hata ukitazama tu ni kwamba ni fi'li mudhari ambayo ni majuzumu bilam, fi'li mudhari ambayo imejazimishwa kwa nini, kwa lam. Na fi'li mudhari kazi zake kubwa ni mbili, ni atajaddud na al-istimrar, kukifanya kitu kuwa kipya, kurenew, na kukifanya kitu kiwe kinaendelea. Sawa. Kwa maana kama sasa hivi hana upya wa kuzaa, atakuja kuzaa baadaye. Nafahamu? Na atakuwa anaendeleza kizazi chake kinaendelea, au atakuwa anaendelea kuzaa, ikawa lazima kutumike neno lam yalid kwa sababu ndio neno ambalo limekusanya tauhidi zaidi kuliko neno
ma wanada. Sawa eh? Hakuzaa. Kwa nini? Kwa li kutokana na yale maswali aliyokuwa akiulizwa. Kwanza alikuwa anaulizwa na mushirikina. Tukuna pamoja. Mushirikina. Na pia alikuwa anaulizwa maswali haya na ahlul kitab. Ikawa kwamba manaswara na walimuuliza maswali yenye sampuli hii. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, majibu ikawa ni lam yalid wala miulad. Na hizo salam yulad nayo yataka nini? Na wala hakujawahi hakuna yoyote ambaye kadai kwamba Mungu kawahi kuzaliwa. Madai ni kwamba kazaa. Ama kuzaliwa hakujatokea madai ya huyo Mungu, Mungu wa kweli. Kuja kutokea madai kwamba kazaliwa. Sasa wala miulad kuna hitajika nini kwenye kwa la miulad? Eh? Ni kwamba jawabu ni hivi. Alwalidiyya wal mauludiyya la takunani illa bil mithliyya. Fa innal mauluda la budda an yakuna mithla al walad. Mithla al walid. Kuzaliwa na kuzawa haviwi hivi vyote viwili illa bil mithliya, eh, isipokuwa kuwe na nini, na ufanano. Ina maana ingekuwa tu hakuza usingeondoa utata, ingekuwa kwamba alizaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alizaa manake alizaliwa, sawa eh? Kama alizaa maana yake na yeye alizaliwa, ndivyo inavyokwenda. Ndio alwalidiyya walmauludiyya la takunani illa bilmithliyya fa innal mauluda la budda an yakuna mithla alwalid. Hapo tunaelewana? Kuzaliwa hapana budi kuwa na ufanano. Kuna pamoja? Ni kwamba kama angekuwa Mwenyezi Mungu kazaa, na hakika chenye kuzaliwa hakina budi kiwe na mzazi. Na chenye kuzaa hakina budi kiwe kimezaliwa. Kwa kisema lam yalid hakuzaa, walam yulad na wala hakuzaliwa, ni kufunga kabisa maneno, ni kuleta tanswiswan ala ibitwali za'amil muftarina fi haqqil malaikati wal masihi. Kuna pamoja? Ni kuleta tansis. Tansis ni insistence, emphasis, mkazo, eh? Mkazo katika kubatilisha madai ya wazushi katika haki dhati ya malaika na dhati ya Masihi bin Isa bin Maryam. Kuna pamoja? Kwa sababu huku kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto sio manaswara tu waliosema. Waqalatin naswara Isa bin Allah. Waqalatil yahud Zayr bin Allah. Ndivyo eh? Walisema manaswara Isa ni mtoto wa Mungu. Na wakasema Mayahudi Uzairi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo waliokuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka sura hii inashuka ni Mayahudi na Manaswara na mushirikina. Sasa washirikina nao kwenye lam yalid wala miulad wanaingiaje? Ni kwa sababu washirikina nao wanadai kwamba malaika ni mabinti wa Mungu. Malaika ni mabinti wa Mungu. Wewe angalia katika sura 16 aya 57. Wayajaluna lillahi albanat. Subhanahu walahum ma yaftahun. Na wamemfanya Mwenyezi Mungu kwamba ana mabinti. Subhanahu, utukufu usiokuwa na mapungufu ni wake yeye.
utukufu usokuwa na mapungufu ni wake yeye, ndio kwamba kutakatana mawi ni kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walahum ma yashtahun, na wana wao wanaoyataka wanaoyatamani. Na katika surati Zukhruf aya 19, waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha sibu. Na wamewafanya malaika ambao wao ni waja wa Mwenyezi Mungu, wamewafanya ni wake. Na hama nasara wasemaje? Waqalu takhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitun. Sura pili aya 117. Tuko pamoja? Yote ina tafsiri lam yalid wa lam yulad. Na wamesema ittakhadha Allahu walada, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, amejitengenezea mtoto. Subhana, kutakatana mawe ni kwake yeye, kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu. Kutakasika ambako hakuna theluthi, hakuna chembe ya mapungufu. Bal lahu ma fi samawati wal ardh, achili ya mbali huko kutakasika Mwenyezi Mungu, ni vyake vyote. Bal hiyo ni idhirab. Lahu ma fi samawati wal ardh, ni vyake yeye peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Kullun lahu qanitun, kila kimoja kwake yeye Mwenyezi Mungu, vyote kwa pamoja kwake yeye Mwenyezi Mungu ni vyenye kunyenyekea. Tunakuwa na pamoja, Kwa hiyo imekuja lam yalid wa lam yulad kufanya tansis. Tansis ala ibtali za'mi al-muftarina fi haqqi al-malaikati wal-masihi tena wa-uzai wal-yahud. Kutilia mkazo kule kubatilisha madai ya wazushi katika haki ya kuhusu dhati ya malaika, dhati ya Nabii Allah Isa alayhi salam, na dhati ya nani? Ya Uzair. Kusema Uzair bin pia inaweza ikawa ukipitia pitia sana maswali yaliwahi kuulizwa mtume na washirikina. Kuna ile hadithi inayopokewa na Ka'b ibn Ubayya bin Ka'b anasema kwamba washirikina waliwahi kumwambia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, unsub lana rabbaka, tupe nasabu ya bwana wako. Hebu tutajie ukoo wa Mola wako ukoje. Umefahamu? Na watu si twasema tuna ukafiri, lakini wa jamaa walizidi. Kwamba unsub lana rabbaka, tupe nasabu, tusome, tupe nasabu ya Mola wako ikoje. Kwa hiyo pia, kwa sababu nasab, haiwezi nasab ila kuna kuzawa na kuzaliwa. Pia kusema lam yalid wala miulad ni jawabu la maswali yote hayo. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Kama hakuzaa wala hakuzaliwa, nasabu itapatikana wapi? Nasabu haiwezi kapatikana. Lakini labda kwa faida, lam ni harfu nafi wa jazmin wa qalbin, ina kazi hizo tatu. Inakanusha, inajazmisha fi'il mudhari, nafahamu. Lakini inafanyaje pia? Inageuza qalb, inageuza na inageuza fi'il mudhari kuipeleka kwenye fi'il madhi, katika fi'il madhi. Lakini sio zote, kwamba lam inaweza pia ikatumika kuelezea jambo litakalokuja baadaye. Kwa mfano sura 47 ya 18.
wa yauma nusayyiru aljibala, asema sura 47 aya ya 18, wa yauma nusayyiru aljibala wa tarala arda bariza wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Siku tutakapoyaendesha haya majabali, kwa milima itakuwa kama sufi zenye kuruka angani, sufi zilizopurwa. Watarala ardha bariza, utaiona ardhi iko wazi. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona bonde wala kilima. Ardhi itakuwa ni bariza wazi, huko kote tukawa hatupatani. Wahasharnaho, na tutawakusanya wao. Falam nughadir minhum ahada, inazungumzia siku ya kiyama. Hatutomwacha miongoni mwao yoyote. Kwa hiyo lam imekwenda kwenye istikbal. Sawa eh? Lam imekwenda kwenye istikbal. Ndio maana tunaposema kwamba hapa lam yalid hakuzaa. Sawa. Walam yulad, lam yalid hakuzaa. Pia hiyo hiyo, lam yalid hatozaa. Lam yalid hazai. Ndio maana tukasema lam inakuwa ni aamu, ni nafu ambayo ni aamu min ma kuliko ma. Kuna pamoja lam yalid hazai, hakuzaa. Lam yalid hazai, lam yalid hatozaa. Walam yulad, na wala hakuzaliwa, na wala hazaliwi, na wala hatozaliwa. Kwa hiyo hii unaona kwamba inakusanya. Kwa mfano pia Mwenyezi Mungu katika sura ile ya 46 aya ya 17 asema wanadau, akizungumzia maisha watu wa motoni, asema wanadau ashabul janna, wanadau ashaba aljanna, na watawaita watu wa peponi. Ansalamu alaykum, kuambia salamu alaykum. Lam yadkhuluha wa hum yatma'un, hawatoingia hiyo pepo na hali ya kuwa watakuwa ni wenye kutamani. Sasa hiyo lam yadkhuluha, hawatoingia. Kwa kusema lam yalid hatozaa, lam yalid hakuzaa, lam yalid hazai. Kwa utaona kwamba kutumia lam imekuwa ni nafyu ambayo ni aamu kuliko nafyu ya nini? Yama. Sikapo imeleka vizuri. Sasa tuende tumalize kwenye walam yakullahu kufuan ahad, na wala hakuwa yeye, walam yakulla, na wala hakuwa ana yeye kufuan ahad, mfano wa chochote. Hili neno kufuun inaweza kwa uzani huo wa fuulun, kufuun. Kufuun, uzani wa fuulun, inakuwa. Na kufuun pia inaweza ikawa kwa uzani wa kafian, failun, kafiun. Na pia ikawa kwa uzani wa fiali, kifaun. Sawa eh? Kufuun unaweza kwa uzani wa fa'ilun, ikawa kafiun. Pia unaweza kaja kwa uzani wa fi'al, kwa maana kifaun. Na al-kufu maana yake nini? Kifanano. Kifanano. Na Abu Hayyan katika tafsiri yake
ni bahari al-muhit. Anasema hili neno kufuun, unaweza ile kufu unaweza kaika kwa dhamma hivyo kufuun. Pia unaweza ukaweka kwa kisra kufuun. Kufuun yapo, naona kama haisilihi kifuun, na pia kwa fataha. Kwa ku unaweza ukaifanya ni kufuun au kifuun au kafuun bidhamm alkafi wa kasriha wa fathiha. Kwa hiyo kufu ni ile fanano, akfa'u ndio kama jamu yake, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema takhayyaru linutafikumul akfa'a, kama mchague kwa makini kwa ajili ya watoto wenu al akfa'a, wale ambao wenye mfanano fanano na nyinyi, mwachague katika wanawake mtakao mchague ambao ni kufu. Kufu lako ni kwamba ni ule mwenye kufanana na wewe katika mambo, umefahamu? Mambo mbalimbali mbali. Na ni mutlaqul kufu. Sawa, ni mutlaqul kufu, kwa maana hapo kuna tazamu wa damu, kuna tazamu wa asili, kuna tazamo kadha, kuna tazamo kadha, una kwa sababu unaweza ukaikataa hadithi ya Mtume sala salam ukaoa ambao sio kufu lako, kwamba yeye mtu wa madaraka makubwa sana kupita kiasi, wewe madaraka madogo sana, na wewe ndiye mume, naweza kama mtihani, japo si lazima kuwa mtihani, lakini mara nyingi nakuwa mtihani. Umekosekana kufu. Kwa hiyo kufu ni kule kufanana. Kwa nasema lam yalid walam yulad walam yakul lahu, na wala hakuwa ana yeye Mwenyezi Mungu, walam yakul lahu kufuan ahad, hana mfano wa chochote, walam yakul lahu, hana yeye kufuan ahad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, lahu ni mutaalliq na nani hapa, itakuwa ni lam yalid, lam yalid sawa, kufuwan inaweza ikawa basi ni hali yake pia. Na kumetangulizwa hii jaru na majururu liihtimami bi au kwa ikhtisasi, kwamba vitu vyote vinafanana, walam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba walam yakun kufuwan lahu ndio maana, na wala hakuwa fanano, hana fanano la yoyote la chochote, hafanani na chochote, lakini haikuwa walam yakul lahu kufuwan, na hana yeye mfano wa chochote, hakufanana na chochote, lakini ni lahu yeye peke yake. Iktisas, ndio. Na kufuan pia inaweza kuwa ni habari ya yakun, ambayo ni habari mukaddam. Alasmiha, kwa ajili ya nini? Mura'atul fawasili. Kwa ajili ya mura'atul fawasili. Ni ahadun, ni ismu muakhar ya hiyo. Yakun. Yakun. Walam yakun ahadun kufuwan la. Sawa, maanake ni kwamba walam yakun ahadun kufuwan la. Ni kun ahadun kufuwan la. Ndio hiyo walam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo kutangulizwa kuvurugwa hizo ibara hizo, kudima ma haquhu ta'khir,
kumetangulizwa ambayo haki yake ni kucheleweshwa. Mm. Nini kumetangulizwa? Kumetangulizwa neno lahu, ukatangulizwa habari ambayo ni kufua. Mm. Eh? Mm. Na ahadun ambayo ndio ismu ya yakun ikawa ni muakhar. Mm. Hiyo ahadun ikacheleweshwa kwa nyuma. Kwa nini? Kuithibitisha litansisi tauhid. Kuzidi kuithibitisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo kwamba wale wanaosema Mwenyezi Mungu amefanana na chochote wamewekewa ikhtisasi nyingi kweli kweli. Kuna laho nafahamu. Lakini kuna kutangulizwa kufun badala kutangulizwa ahad, maana kiasi lingekuwa walam yakun ahadun kufuwan la. Walam yakun ahadun kufuwan la. Lakini imekuwa walam yakun laho kufuwan ahadun. Hivyo vyote vilivyocheleweshwa badala kutangulizwa ni kwa ajili ya kuwapa taukidi wanadamu, msisitizo wanadamu kwamba Mwenyezi Mungu hakufanana na chochote kabisa, hakuna alichofanana nacho hata kidogo, usithubutu hata kidogo kumfananisha naye. Na tafsiri hiyo walam yakun lahu kufuwan ahad, tafsiri yake walaisa kamithlihi shay'un, walaisa kamithlihi shay'un wa huwa samiu basir, hana mfano wa chochote Mwenyezi Mungu, na yeye ni msikivu, mwingi wa kusikia, mwingi wa kuona. Na laisa hapo imekuja kwa kulia tu saliba, watu wa mantiki, kulia tu saliba. Mm. Kwamba hakufanana na chochote kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo iwa lam yakun lahu kufuwan ahad inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu huwezi kumfananisha na mahala, kwa sababu wenye mahala ni viumbe. Huwezi kumfananisha na kitu, kushika, kufanyaje, kwa sababu wenye hayo nini? Viumbe. Ni viumbe. Sasa kama ni hivyo, mbona Mtume anasema yadullahi ma'al jamaa? Na hapo tunaambiwa walam yakul lahu kufuwan ahad, na hana Mwenyezi Mungu mfano wa chochote. Sasa yadullahi ma'al jamaa, tafsiri ya dhahir, mkono wa Mwenyezi Mungu pamoja na kundi. Lakini yadu maana yake ni msaada. Hata kuambiwa kwamba yadu ni mkono, asili ya yadu ni power. Power ni msaada. Tukona pamoja. Ni nguvu. Msaada. Sasa kuambiwa mkono kuitwa yad ni kuhawilisha hakika tulughawiya, kupeleka kwenye hakika tu urufia. Kwa sababu katika mwili wa mwanadamu chenye nguvu, ambacho kinachoshughulika na mambo ya nguvu ni mikono. Watu wakiambia sukumeni gari, hamna atakayesukuma kwa miguu, wala atakayeka kichwa chake pale asukume. Umefahamu? Wanaingiza mzigo hapo, huwezi kuona mtu katega miguu yake, aingizwa kutumia miguu. Umefahamu? Mikono ndio imefanywa kwamba ndio sehemu ambayo ina nguvu. Kwa kukahamishwa hakika tulughawia ikapelekwa kwenye hakika tuhurufia. Hakika ya kilugha ikahawilishwa ikapelekwa kwenye hakika ya kiada, hakika ya kimazoea, hakika ya kidesturi. Mkono ukaitwa yad kwa sababu hiyo. Umefahamu? Lakini yad maana yake ni msaada, ni nguvu. Yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu pamoja na kundi. Bado hapo haibatilishi maneno yetu wala miakula maneno wa Mwenyezi Mungu wala miakulao kufuan ahad. Ndio sababu hata ukisema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, utasema sasa hii wala miakulao kufuan ahad iko wapi? Mungu amesema na mimi nasema.
Ndio hapo ujue kwamba kusema kwa Mwenyezi Mungu ni kule ambako hakufanani. Walam yakullahu kufuwan ahad. Hakufanani na chochote. Hakuna Mwenyezi Mungu sifa yake ambayo itakuwa inafanana na sifa ya chochote alichokiumba. Hakuna. Ndio maana ya kuwekwa hizi nini? Msemo huu wa jumla hii kubadilishwa kutoka kwenye asili yake kupelekwa kwenye asili itakayoelewesha zaidi. Kwa hiyo kukabadilishwa baada ya kusema walam yakun ahadun kufuwan la ikawa walam yakun lahu kufuwan ahad. Kukatangulizwa vitu viwili ambavyo ingekuwa haki yake ni kucheleweshwa. Jaru na majurur lahu. Ingekuwa lam yakun ahadun kufuwan la, ile ingekaa mwisho. Kufuwan isingetangulia, ingetangulia ahadun walam yakun lahu walam yakun ahadun kufuwan la. Kwa hiyo Qur'ani kila itakavyo, Qur'ani inatafsirika kwa miweko ya kilugha, na lugha ala hizi zina nafasi 100% katika kutafsiri hakika ya makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje. Tunakuwa pamoja. Kwa hiyo na pia kuna sio miweko ya kilugha tu, hata lafudhi, mweko wa lafudhi kwamba mbona hapa kukawekwa aswamadu? Mwenyezi Mungu akisema Allahu kaswadun, ingekuwa pia maana yake Mwenyezi Mungu mwenye kusudiwa. Lakini ukitumia kasad na samad ni tofauti. Samad ni kukusudia jambo kutoka kwenye moyo. Kwa maana kulikusudia kwa hakika kulikusudia. Umefahamu? Ndio inakuwa samad. Lakini kasad ni kawaida. Kwa hiyo utaona kwamba alfadhi hizi zinawekwa katika, sio tu kwamba linawekwa jambo hivi hivi, hapana. Kila utakachokiona katika Qur'an ufahamu kwamba kina ujumbe mkubwa. Tena ujumbe huo, kila ujumbe utakuwa unaonyesha tauhidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ujumbe sehemu kubwa ni tauhidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kila ujumbe ukiukagua utaona pia unaonyesha utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuyajua yote. Na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuyabadilisha yote kutoka kwenye ubaya na yote kuyapeleka kwenye uzuri, kwa sababu yeye ndio Allahu Samad. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote, kwa sababu ni lam yalidi wala yulad. Na Mwenyezi Mungu ndio wa kutegemewa na kuombwa na kukusudiwa, kwa sababu ni lam yalidi wala yulad. Sasa ukisema yote hayo utaona kwamba lam yalid wala yulad inarudi kwenye aswamadu pia. Nafahamu. Walam yakul lahu kufuwan ahad pia inarudi kwenye neno aswamad. Kwa utaona ni aya kwa aya zinafanyaje, zinajitafsiri hapo kwa hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam.